huyu nakuminja, acha kwanza aipichiwe ende nyumbani. Kwa sababu kama ni kukua na macho, macho ya kitanda, ndio kuwe CSYF. I'm very sure kuna mama mboga wengi sana ambao wako na macho za vitanda, ambao wanaweza angalia Ruto na macho ya kitanda, Ruto hawapatie kazi. Kwa hivyo nakuminja, you are not the only mother of vegetable with sexy eyes. Kuna mama mboga wengi sana ambao wanaweza chukua position yako. Kwa hivyo Babu Owino, wewe go ahead na uimpeach your mama. As a matter of fact, the whole ministry should be scrapped off. Ministry of Health na Ministry of Education. Kwa sababu health inafaa kukua devolved. As a matter of fact, health is devolved. Tunataka kama madaktari wa Nairobi wanagoma, angalau mtu akiwa mgonjwa hali mahututi anaweza Kajiado County akatibiwa. Mtu akiwa mgonjwa Nairobi na madaktari wamegoma na lazima atibiwe, ako in a very critical condition, anaweza the neighboring county kama Machakos akatibiwa. Lakini a critical ministry ama department kama ya health, tunaachia mama mmoja hapo anaitwa na kuminsha, alafu anafanya venye anataka. Unaona madaktari saizi wanakoma, saizi hata ujirani yangu hapa tukipigana na yeye anivunje meno, madentist wamekoma, nani ataniatendia? Alafu bwana Ruto pia lazima aambiwe, kwa sababu iwezi kuwa Ruto na Kashagwa wamenyamaza, na Kashagwa anangoja tu Raila aongee ndio pia naye akuje aongee. Yes. Hata walevi wa Mount Kenya wenye mnafanya nini, mnajaribu kuwasaidia, wataenda hospitali gani? Kwa sababu usipo kunywa pombe na umezoea, lazima ugonjeke. Kwa hivyo it's about time Gashagua uongee na Ruto uongee. The last time I checked, niliona madaktari walikuwa na demand 4 billion of which walikuwa wanasema wakipata only 1.2 billion out of that amount they can resume office. Sasa kila wakati Ruto tunakuona umechukua loan 128 billion kutoka huko. 30 billion kutoka huko. 28 billion kutoka huko. 8 billion kutoka in direction. Sasa 1.2 billion. Out of all those billions, hawezi toa ukapatia madaktari. Surely. Bwana Ruto, unless unatuambia, kwa sababu tumeona saizi ukikonjeka uwezi enda hospitali. Saizi ukikonjeka pengine uende kwa mganga. Na niliwaambia hapa Ruto ni mganga na hamkuniamini. I told you Ruto ni mganga, muliniamini? Hamkuniamini. Yes, because out of all those 100 billions na 200 billions zenye Ruto ana receive kila siku, 1 billion tu inamshinda kupatia madaktari angalau aende kazi. Ruto ni mganga na ana promote biashara ya waganga. Yeah. Kwa sababu wa Kenya wasipoenda hospitali, tunajua kule nyumbani watu wataanza kwenda kwa waganga. Unless Ruto anataka wa Kenya wakufe zaidi, diaridhike yeye kama chief mganga, kwa sababu zile vifo za kule nini kwa makenzi kunaitwaje, ni kama shakaola, ni kama hazikumtosha. Kwa hivyo lazima tuungane, tukemee. In fact, tunafaa kuleta pasta kutoka nje akemee huyu mganga mwenye ako hapo State House, because hatuwezi endelea kuishi hivi bwana. Watu wanakufa kushoto kulia na mtu ajali, hata mamochari zinajaa, mochari zinajaa siti mochari. I'm very sure saa hizi watu wamepailiwa hivi, hata kwa mlango niko sure watu wamemwagwa hapo nje kwa sababu ya bwana Ruto. Ruto ni mganga. Asanteni sana.